Ndugu zangu katika imani, kubwa la kuzingatia sisi ni kwamba tupo duniani kwa muda, na muda tulionao wa kukaa hapa duniani una manufaa makubwa nasi ikiwa tutautumia muda huu vizuri. Lakini hata kama na sisi tunacheza na muda, tukazembea, muda wenyewe mfupi, lakini hatuutumii vizuri, hatuutendei haki. Yani wewe hata kama hufanyi dhambi, lakini kama hufanyi na yale ya thawabu ya kwenda kulipwa, basi unaacha peji zako za kuandikiwa ziko tupu, empty, au unaacha blanks nyingi mpaka muda unaisha, miaka yako 30 50 inaisha, hujafanya kheri zozote. Pia ni hasara, kwa sababu utaenda kulipwa nini wakati hujafanya kitu? Kwa hiyo tumehamasishwa tuwe waumini watendaji. Hicho ambacho leo unatenda ndicho baada ya kufufuliwa kitakwenda kukaguliwa, kifanyiwe tathmini na ulipwe ujira unaostahiki kulipwa. Alafu kwa ujira huu uangaliwe unastahiki wende daraja gani ya pepo. Peponi nako kuna daraja, watu watatofautiana. Kama tunasafiri tu kwa ndege, kwenye ndege moja tunaenda kushuka uwanja mmoja, lakini kuna classes na business class, economy class na nyinginezo, nauli tofauti, mazingira tofauti, ndege moja au meli moja. Sasa na akhera nako peponi, ingawaje utakuwa umeingia peponi, lakini kuna daraja. Ili uende pazuri zaidi, inategemea kazi zako ulizozifanya hapa ziwe nzuri zaidi. Ukifanya mbovu unaenda kulipwa mbovu, ukifanya haijambo unaenda kulipwa haijambo, ukifanya nzuri utakwenda kulipwa nzuri, ukifanya nzuri sana unaenda kulipwa nzuri sana. Sasa ni chaguo lako wewe mwenyewe, nini unawasilisha, nafasi gani utakwenda kukaa kwenye maisha ya milele. Katika Qur'ani sura ya 2 aya 281, aya ya 281, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wataqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo nyote hapa mtakuwa mmehama, mmesharejeshwa kwa Allah aliyewavumbua mara ya kwanza, akawaweka hapa, akawahudumia, muda ukaisha, akawaondoa, halafu kwake mnarudi. Wataku yauman, mkiwepo hapa duniani hebu iogopeni siku. Kuiogopa hiyo siku maana yake sio kutetemeka na kulia. Takwa maana yake inatokana na neno wiqaya, jikingeni na shari ya siku ambayo turjauna fihi ila Allah, itakuwa kwenye siku hiyo mmesharejeshwa kwa Allah. Na kujikinga na shari ya siku hiyo ni kwenda vizuri, umejiandaa, umejipanga, umechukua masurufu ya kutosha, tena ya kiwango. Hiyo ndo takwa Allah. Ishi hapa kwa kufuata utaratibu. Na tena mkisharejeshwa kwa Allah, sio mujarradi wa kurudi kwamba ndo mambo yameisha. Mkirudi kwa Allah kuna mahisabu na majumuisho na kuwekwa daraja zenu na kupewa matokeo, wewe unastahiki ukakae wapi. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kesha mkisharudi kwa Mola wenu anakwenda kumlipa kila mtu kwa mujibu wa alivyochuma. Kwa hiyo hebu tumia dakika zako vizuri, uchume mazuri mengi ya kiwango, ukapate nafasi nzuri. Wataqu yawman, iogopeni siku, bimaana jikingeni na shari ya siku ambayo turjauna fihi ila Allah, kwenye siku hiyo mtakuwa mmesharejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kesha siku hiyo kila nafsi itakwenda kulipwa kwa uadilifu kwa mujibu wa kazi iliyozichuma au iliyozifanya. Hicho unachofanya leo, kama wewe maisha yako ni kumsengenya mtu, kusema uongo, kusingizia, kushughulikia ya wengine yako ushughulikii, kufanya hivi, muda ndo unaenda unafanya mambo ya ovyo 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 ovyo, huu ndo uchumi wako na unahifadhiwa. Kesho unaenda kulipwa kwa haya unayoyafanya hapa. Hebu kuwa mtu wa kiwango, jua majukumu na wajibu wako, kaa vizuri,
uishi maisha ya muamala mwema baina yako kama kiumbe na muumba wako. Ukirudi kwake, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, huko kwa Allah kila nafsi itakwenda kulipwa kile ambacho duniani ilichuma. Wa hum la yuzlamun, na watu watakaorudi kwa Allah hawatadhulumiwa. Utakachokikuta huko ni kazi yako mwenyewe ya mkono wako ulioifanya hapa duniani. Muda ulokaa hapa ulioyafanya, hiyo ndo rasilimali yako utakayoondoka nayo hapa, na ndio itakayokwenda kukaguliwa, ipigwe thamani na ulipwe. Tunahimizwa kwamba tutumie dakika zetu vizuri, tuwe watu wema na tuwe makini katika kuangalia vile vitu ambavyo vinyemelezi vinavyoharibu ubora wa matumizi ya kazi zetu, matumizi ya muda wetu, au vitu vinavyoharibu amali zetu. Unaweza ukawa umeswali lakini swala yenyewe mbovu mbaya, muda wote wewe uloswali unaswali swala mbaya mbaya tu. Sasa utakwenda kukuta nini mbele ya Allah?